Eh, buda, hapa si place ingine, hapa ndio Kenya. Eh, the only country unajua East Africa yenye inakuanga na kila kitu, hakunanga place ingine. Eh, siwezi nikasema oh Tanzania hapo hivyo, bado tunakuanga neighbors wetu, lakini sisi hapa hivi kila kitu iko, unacheki hizo my ostrich baba. Tunapiga tu manderao tu mdogo mdogo eh. You want to see all different types of wild animals? Tembea Kenya, buda, visit Kenya. Eh, hatutakudisappoint.